Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa matangazo yetu ya moja kwa moja, naitwa Shakila, nikiripoti kutokea hapa Newala. Leo nina ugeni mzuri kabisa, nimetembelewa na director Young Comedian hapa. Naomba nimkaribishe ajitambulishe mwenyewe, anaitwa nani? Habari yako kaka? Safi. Unaitwa nani? Mika jina naitwa Zaharani Muhibu, ila mitandaoni wananifahamu kama Sub-Zero Zaha. Sub-Zero Zaha. Jina hili ulifikiria nini mpaka kukaa huu ni jina hili? Hilo jina nilipewa na rafiki yangu mmoja anaitwa Karim Juta. Alinipa hili jina kwa vile nilikuwa na shati yangu mmoja hivi enzi hizo zamani sana. Yeah. Iliandikwa Sub-Zero. Kwa hiyo nilikuwa naivaa mara kwa mara, kwa hiyo ile hali ya kuivaa ile t-shirt mara kwa mara mshikaji wangu akaamua niite ile jina ambalo liliandikwa katika ile t-shirt yangu. Mimi mwenyewe pia nikaongezea Zaha mbele, ni kifupi cha jina langu, kwa hiyo ikapatikana Sub-Zero Zaha. Oh wow, ni vizuri. Vipi, una experience gani katika kazi yako ambayo una, maana nimesikia sana kwamba wewe ni young comedian, unafanya video mbalimbali na unaga Insta. Vipi, una experience gani na hii kazi yako ambayo umeanza kuifanya? Ukiachana na experience, hii kazi nimeanza kuifanya wakati nipo mtoto. Kwa hiyo ukizungumzia kuhusu experience, yani nimezaliwa nao kiufupi. Mimi ni director lakini pia ni comedian. Ni king of young comedians. Kama umenipata? Yeah, nimekuelewa. Ni subiri.